Mamia ya abiria nchini Tanzania wamelazimika kusubiri kwa saa kadhaa kabla ya kufanya safari zao kufuatia mgomo wa madereva wa mabasi yanayokwenda mikoani na nje ya nchi. Madereva hao wamegoma wakitaka serikali kuweka mfumo mzuri wa ajira na kupinga kuwarejesha katika mafunzo. Tulanana Bohela ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam. Ni shamra shamra na furaha kutoka kwa wananchi baada ya madereva wa mabasi kukubali kurejea katika nafasi zao. Madereva waligoma kupinga agizo la serikali kuwataka kufanya mafunzo mengine ya fani hiyo. Hapo awali hali ilikuwa tofauti katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo hadi kusababisha polisi kuingilia kati. Matatizo yetu ni haki zetu za msingi ikiwepo mshahara, mikataba. Na tumeambiwa tukasome kwa gharama ya 550,000 na 200,000. Hatuna uwezo wa kulipa gharama hizo. Sasa tumesimama hapa kuiomba serikali jambo hili liangalie, iliondoe. Aidha serikali kubali kuligharamia kulilipia. Hatukatai kusoma, tuko tayari. Na lingine ni kwamba hatuna ajira muda mrefu. Tunahitaji serikali itambue hilo. Serikali ilipendekeza mafunzo hayo kujaribu kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea kila mara na kusababisha vifo na majeruhi wengi. Kuhusu mkutano wa kawaida, bali ni mkusanyiko wa baadhi ya madereva ambao wanaendesha mabasi yaendayo nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Mgomo huu umeenea kote nchini na kuathiri abiria ambao hadi sasa wamekwama na hawajui hatima yao. Kuna watu wengine tulikuwa tufahamu kama kuna mgomo. Tulipofika hapa tukaambiwa kuna mgomo. Kwa hiyo tunapata shida sana. Ukiangalia kama Tanga saa 2 huwa natakiwa nifike saa 8 mtoto amekula. Lakini mpaka sasa hivi mtoto hajala. Kwa hiyo tunapata shida sana kama sio akina mama. Baadhi ya viongozi wa serikali wamefika hapa Ubungo kujaribu kutuliza hali na kusikiliza malalamiko ya madereva. Mikataba ile nimegundua haiko kwa madereva ambao ndio wako barabarani siku hadi siku. Mikataba ile imekuwa ni geresha kwa ajili ya watu tu wachache, kwa ajili ya kumuonyesha afisa kazi wangu na kumuonyesha afisa wa Sumatra, ili huyu mwenye basi, mwenye roli apate leseni na njia ya kupeleka basi lake. Kosa kubwa sana. Serikali ya Tanzania imeahidi kufuta maagizo yaliyokuwa yakilalamikiwa na madereva hao. Haijulikani kama maagizo hayo yatatazamwa upya na kurejesha hali au la. Wakati hilo likisubiriwa, madereva na abiria wanaweza kuendelea na maisha yao kama kawaida. Tulana na Bohela, BBC, Dar es Salaam.